Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, kama vile wewe ulivyo unipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda, kama vile wewe ulivyo unipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda, Yesu, Yesu, eh, imba Yesu, Yesu, eh, na Yesu, Bwana Yesu, nakupenda, Yesu wangu, Yesu, nakupenda, Bwana Yesu, Bwana Yesu, kama vile, kama vile baba ulivyo nipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda, kama vile, kama vile baba ulivyo nipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda, Yesu, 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 salaba ni dhambi zangu ulichukua, kufika Kalivari Bwana ulizitua, dhambi nimewekwa huru ninakwimbia, nikufananishe na radi mwokozi wangu, Bwana Bwana niasimame badala yako, hakuna mwingine ila Yesu nipenda, mimi Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, Yesu wangu, Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, kama vile nilivyokupenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda, kama vile nilivyokupenda kwanza nakupenda, Yesu, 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 chezea huyu Bwana, chezea huyu Yesu, chezea huyu Bwana, chezea huyu Yesu. Nilipokuwa kwa shetani niliungua, ndugu na jamaa zangu walinikimbia, lakini Yesu wa huruma kanihurumia, nikufananishe na nani mwokozi wangu, Bwana fahari asimame badala yako, hakuna mwingine ila Yesu. So much thank you, worship team, for a great work. Indeed, that was a blessed ministration. It's a powerful thing to worship God. And I stand here once again to introduce the man of God for the second session of today. This is the lunch hour session. The Bible says in
Genesis 22 verse 15. After the angel spoke to Abraham on the mountain of provision. That was Mount Moriah. The Bible says, and the angel of the Lord spoke to Abraham for the second time. Again, he spoke to Abraham again. God has given us an opportunity one more time for the angel of the Lord to speak to us again. The man of God is the angel that God has sent to us. One more time, open your mouth and ask the Lord to speak to you. Lord, speak to me. Lord, speak to my heart. By your word, one more time, speak to me. I am ready, O God. My mind is open. My heart is receptive. With gladness, I receive from your word one more time this day. And thank you for hearing our prayer. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Before I bring in the man of God one more time, I'm continuing to request that please invite your friends. Share the link. Let's make sure that as many people are getting blessed. I'm sure the morning session was a big blessing. And we want to make sure that everybody that we know that is on our platform is also a recipient of this grace. Don't leave anyone behind. It's time for revival. In the name of Jesus. We are also encouraging us kindly to give your offering. Don't forget to give an offering. It is okay to worship God in the morning, to worship God in the noontime, and to worship God in the evening. And we can continue to do that with our offerings as well. I still want to give you the PayBill number that you can send your offering. That is 833-700. 833-700. The account number is NPC offering. NPC offering. That offering will be well received and it will serve the right purpose. And God can never leave you unrewarded.